Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yetu Sofiami. Ila kama ni mgeni kwa channel hii usisahau kusubscribe na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu zinapotoka. Na leo jikoni tutajifunza namna ya kutengeneza cupcake za vanilla ambapo mahitaji hapo kwenye description box na mengine yanaonekana kwenye screen. Na kwa kwanza basi utaanza kuwasha oven yako kiasi moto 180 na utachukua viungo vyako vikavu ambapo ni unga kiasi kikombe kimoja na robo pamoja na baking powder ambapo ni kijiko kimoja na robo kijiko cha chai au vijiko ni na vipimo vinaonekana kama hapo kwenye video. Kisha utachanganya unga wako pamoja na baking powder na utauchekecha vizuri, kisha utaweka pembeni. Step inayofuata ni step ya kutengeneza buttermilk ambapo unahitaji maziwa kiasi nusu kikombe na nimetumia vinegar ambapo nimetumia white vinegar kiasi kijiko cha chai kimoja. Utachukua maziwa yako na utatoa ile, utachukua vinegar kiasi kijiko kimoja, utatia kwenye ile maziwa, kisha utayakoroga kidogo, alafu utaweka pembeni. Hiyo tayari ni buttermilk yako ipo tayari. Ukisha kumaliza utachukua siagi ambapo nimepima nusu kikombe pamoja na sukari kiasi robo tatu kikombe. Na kwa kwanza utachukua siagi yako ambayo ni nusu kikombe kama tulivyosema. Na hakikisha siagi yako iko katika room temperature, ni joto la kawaida. Na utachanganya na sukari ambapo mimi nilitumia sukari lakini sikutumia yote sana, ni sikutia yote. Kisha utachukua hand mixer yako na utaanza kupiga sukari pamoja na siagi. Utapiga paka pale ambapo inakuwa cream vizuri, usipige kiasi dakika 6 mpaka 7 hivi. Utapiga kama inavyoonekana hapo na utaviweka pamoja, utakusanya pamoja kutumia spatula. Alafu utaendelea kupiga mpaka vile tulivyosema kwamba inakuwa fluffy, yani inakuwa creamy. Hiyo ndio itatengeneza hewa ndani ya keki, itafanya keki yote iweze kupanda. Kisha baada hapo utachukua mayai mawili ambayo katika room temperature, kisha utaweka yai moja baada ya nyingine, utaweka yai moja, utaendelea kupiga mpaka litakapochanganyikana vizuri, ndio utatia yai jingine. Na mchanganyiko wa siagi, sukari pamoja na mayai yanapigwa kwa spidi kubwa. Kama hapo mimi nimetumia spidi 3. Na kisha kumaliza hapo utakusanya vizuri. Yani hakikisha kwamba mchanganyiko wako umeupiga vizuri, yani ile mayai yamechanganyikana. Isipochanganyikana yatakuja baadaye kujikusanya wakati yana bake, yataonekana meupe meupe. Kwa hiyo utaendelea kupiga. Alafu kisha utachukua vanilla kiasi kijiko kimoja na nusu, au unaweza kutumia viwili ambapo ni kijiko kidogo, kijiko cha chai. Alafu utaendelea kuchanganya vizuri. Kisha utachukua ule unga wako, utatia kiasi nusu. Alafu utapunguza spidi kwenda mpaka spidi 1. Utapiga kidogo, wakati imeanza kuchanganyikana vizuri, unaishia hapo, alafu unaweka nusu ya ile buttermilk yako. Kama inavyoonekana hapo, utatia buttercream nusu. Alafu utaendelea kupiga kidogo, spidi ni ndogo, alafu usipige sana. Alafu utamalizia ule unga uliobaki. Unapiga kiasi nusu dakika, kiasi sekunde 30, alafu unamalizia ile buttermilk, kisha yenyewe unapiga tena kidogo, alafu unaishia hapo. Na kuendelea kuchanganya ule ukae vizuri, unaweza kutumia mwiko au kutumia spatula. Kama mimi nimetumia spatula kuendelea kuchanganya ili usio labda unga umejifunga funga. Ila usipige sana wakati ukiweka unga, usipige sana. Yani unapiga kidogo tu kama hivyo nilivyosema mimi, unatumia dakika 1 nzima kupiga dakika 1 tu kupiga unga. Ukishamaliza utachukua baking tin yako ambayo ya cupcake inavyoonekana hii, kama inavyoonekana hapo. Kisha utaanza kujaza zile cupcake case. Alafu mimi nimetumia kijiko scoop ya ice cream kwa ajili ya kuchotea. Unaweza kutumia kijiko chochote kile au kutumia kijiko cha supu, ni nzuri zaidi. Kisha utaweka, nimetumia scoop ya ice cream kwa sababu ni rahisi.
ila unaweza kutumia kijiko cha supu au kijiko cha chakula tu kawaida kaweka. Kisha kumaliza hapo utaenda kutia cupcake zako kwenye oven ambayo ulishakushaiwasha. Baada ya dakika 20 zinaonekana hivyo. Ukisha testi moja tu inakuwa ni zote tayari, hakuna haja ya kutesti zote. Kama kijiko kile kitoothpick kitoka kisafi, basi ujue cupcake zako zipo sawa. Na ukishamaliza utazitoa na kuziweka sehemu ya kupozea. Unaweza kutumia kabodi kama hii ya kwangu. Kisha baada ya hapo zikisha kupoa, utaenda kuziangalia cupcake zetu zipo tayari kwa kuliwa na zinaonekana fluffy. Zimejaa vizuri, ni spongy, ni tamu mno. Kwa hiyo usiache kujaribu kuitengenezea familia yako ili na wenyewe waweze kufurahi. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukapaki. Kama unafanya biashara basi unapaki vizuri. Na namna ya kupaki ni kama hivyo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujasubscribe, na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe. Usisahau kuacha comment yako na kushare na rafiki zako. Bye.